Tetemesha, top up and win. Habari. Nzuri. Hey. Yeah. Ni Phillip Mwaura kibabu. Ehe, sasa unajisikia aje, ulikuwa wapi? Nasikia vizuri sana. Nipigiwa simu nikiwa tukua gari. Nikaambiwa nimeshinda shilingi milioni moja. Sasa nikafurahi sana. Sahi nimetoka kupatia mkulima 1 milioni. Kwa hivyo tafadhali wacha kusubaa hapo mali wewe uko. Ukilia, ukisema vile uko na masida. Tafadhali chukua simu yako. Wewe uweke airtime na ungoje tu upigiwe simu. Kwa sababu bado tunatafuta msindi wa 10 million Kenya shilling. 500 million to be won. Watu wote tetemesha. Tetemesha na Safaricom.